jiko koa, jiko koa. Tangu kina mama hawa wagundue siri ya jiko koa inayopika kwa haraka na kupunguza gharama kwa 50%, yani 50%, kamwe hawabanduki. Hii ndio jiko ya kisasa inayokubalika Kenya mzima. Usiwachwe nyuma, jichukulie yako. Jiko koa ndio jiko namba 1. Siongezi, sipungusi. Jiko koa limehudumia wa Kenya zaidi ya 1,000,000. Ni jiko la kisasa, jiko number 1. Jiko ni jiko koa. Number 1.